Alan, wasala ni mpenzi mpendwa msikilizaji, shukrani za dhati kwa kuweza kuzidi kujumuika pamoja nami. Ni matumaini yangu fika kuwa mwili wa afya na Mola meza kukuridhia pala popote ulipo. Karibu tena niweze kukupasha na kukutaarifu habari zetu za kina na za utendeti. Majina siku zote niite Martin Mo. Huku basi nikikusii uweze kupiga subscription, kuweza kupiga comment na kuweza kushare kwa marafiki na ndugu zako. Hivyo basi leo habari kuu zinazochipuka ama habari ambazo ikiwa ni tarehe 23, ikiwa basi leo katika ulingo wa kisiasa tunatarajia kuweza kuwekwa wazi na bayana na kiongozi wa chama cha ANC muite Musalia Mudavadi, ambaye kweli alikuwa amesema fika kuwa siku ya leo atakuwa anapika atakuwa anatoa habari ambayo kwa kweli itakuwa inatetemeza Kenya yote na kuleta mtetemeko wa hadhi ambao kwa kweli katika ulingo wa kisiasa. Basi huko wanasiasa wa Kenya na wananchi wote kwa jumla ama hata mataifa mbalimbali yakitarajiwa kuona nini hususan ambacho kocho kiongozi huyu atakuwa anasema katika uga wa Bomas of Kenya. Basi na kuzina kuomba uweze kuandamana nami hunyo kwa hunyo hima faima ifikapo masayo, basi niweze kukudokozea mambo ambavyo kwa afya atakavyokuwa yanajiri na kuchipuka, ni nini hususan ambacho kocho ataweza kuwa anafanya na ni nini hususan ambacho atakuwa anasema ifikapo minda hiyo. Basi huku ikitarajiwa afika kuwa umati wa watu utakuwa unajitosa pale, ambao utakuwa unataka kusikia ni nini hususan kiongozi huyu ako nacho. Huku ikionekana afika kuwa muungano wa hoka kila uchao ama ukipenda One Kenya Alliance unaendelea kufifia kila uchao na nguvu yao kuweza kuendelea kuvunjika. Basi